binti anamtembelea kijana. Na haya matatizo sasa ya mabinti kutembelea vijana yapo, hayapo? Yapo mengi. Huo ni upagani, ni upagani kabisa. Umenisikia eh? Kijana na chumba kimoja, halafu wewe ninyi hata muwe wawili, hamuna akili, wote vichwa vyenu vimeliwa. Sasa wewe kama ni kaka yako anakaa chumba kamoja, unakaa hapo ndani, hapo ametundika suruali zake unaziangalia, ametundika vinguo vyake unaviangalia, huku mnaongea. Una akili sasa wewe? Kuna akili punguani. Hata muwe wawili. Umenisikia jamani? Labda mnanielewa lakini kwa heshima kabisa. Sawa, wewe kijana mnaingia hapo, tunakwenda kumtembelea dada, anakaa chumba haka kamoja. Mara muone sketi ziko pale, mara muone gaguro yiko pale. Lazima tu niseme, na ninyi mnakunywa na chai na nguo zake ziko pale. Hivi mna akili sasa? Vichwa vyenu vina akili hapa? Mna akili hata kidogo? Safi. Sasa hivyo vitu baba, what do they interpret? Yanaleta ni kuto kuheshimiana. Hakuna heshima. Wewe utazoeaje hivyo? Umenisikia? Mnanielewa? Mnainama, si mnafanyaga hivyo? Ngoja niwanyoshe. Muache kabisa. Tabia chafu hazipaswi, kwani hata majumbani mwenu ninyi hamfundishwi mkiwa dogo, sawa, lakini mmeshakuwa. Wewe dada mtu una miaka 20, kaka zako wana miaka 23, 24. Wewe una chumba chako na wewe wana chumba chao. Wewe utakuwa unaingia tu mputu eti kwenye chumba cha kaka zako. Ya leo yanafanya hivyo hivyo. Ya leo mnafanya hivyo hivyo kwa akili hamna. Utaingiaje kwa dada yako? Hodi, tena unaketi hapo kwenye kitanda chake, sogeza sogeza nguo zingine za ndani, unasogeza sogeza vingine visindiria, unasogeza sogeza, ukae hapo vya dada yako. Una akili sasa wewe? Kwa hiyo tunalo somo zuri sana la uchumba hadi nini? Ndoa. Amen. Watu wote wako makini kabisa, si ndio? Wangapi wako makini kabisa kuhakikisha wanasikia leo kutoka kwa babu na mzee? Wengine baba, wengine babu, eti wachache sana. Kama ni wadogo zangu sijui akina nani, wachache eti yani wengi watoto, wengine wa babu. Aha, amen, amen. Sasa hii ni moja ya sura kwenye kitabu chetu cha maadili ya vijana. Ni moja ya sura, uchumba hadi ndoa. Hiki kitabu cha muhimu sana, na huku tunasema uadilifu wakati wa uchumba. Sawa uadilifu katika kazi, uadilifu kijinsia, uadilifu wakati wa uchumba. Sura ya 60, ukurasa 63. Sasa nimeyapata maswali yenu, na viongozi wanayo ni mengi, na ninashukuru. Na mengine kama bado hayapo, yaleteni maswali yote. Hili somo linahitaji kwanza maswali yawe mengi sana, ndio litakaa vizuri, kwa maana ya kwamba maswali ndio yanajibu na kusahihisha nadharia, concepts, zana mbalimbali, ndoto mbalimbali. Sasa ndio yatatuweka tuwe kwenye common understanding, kwenye mtazamo unao fanana. Na shida ipo kubwa sasa hivi kwa sababu kwa sehemu kubwa kanisa halihusiki na uchumba. Naweza kusema kanisa limehama kabisa kuhusika na uchumba, linahusika na kufungisha ndoa zaidi. Sehemu nyingi, si ndio? Lakini kwamba vijana wanaanzaje kuchumbiana, kanisa mahali pachache ambapo kuna utaratibu wa kueleweka. Sasa hilo ni tatizo namba moja kubwa kabisa ambalo tayari kanisa limewithdraw sehemu nyingi. Kienda vipi? Kwani mlianza sisi bwana sisi tulishaambiwa ndio wewe maliza kila kitu na mpaka na mahali wengine. Mimi nataka uniambie lini tutafunga, alafu ndio naanzia hapo mimi. Eti hasa hilo ni tatizo kubwa kabisa. It's a big problem, maana hata nyumbani mtoto hawezi akamaliza na kulipa mahali ndio amwambie baba. Hata kijamii kabisa haiwezekani. Huwa anaweka kwanza taarifa ya kwamba baba, sasa kwa kweli nimekuwa, sasa hivi naanza kuwaza moja mbili. Eti kinyumbani tu, tuache kanisani. Lakini baba samahani sana, nilishapata msichana, nilishaenda na kwao na wakanipinjia na kuku nikala. Sasa naona kila kitu kiko vizuri na suti tulishanunua na kuarifu naoa. Huyu ni mtoto kweli? Sasa kanisani imekuwa hivyo. Sasa kanisani inakuwa hivyo. Uelewe una baba wawili. Tunasema hivi, kabla nianze sasa. Amen. Somo ni nini? Uchumba hadi ndoa. Lakini kimsingi hiyo sio somo. Hiyo ni kipengele. Naomba sasa nikupe somo linavyotakiwa kuwa. Somo linatakiwa liwe familia ya Kikristo, Christian family life. Sawa Nakupa sasa somo kitaalamu, Christian family life. Sawa Sawa familia ya Kikristo. Sasa somo hili lina vipengele viwili. Kipengele namba moja, uchumba hadi ndoa. Kipengele namba mbili, ndoa na familia. Sasa tukikaa hapo tutakuwa vizuri. Maana tayari goal ya kuchumbia is to make a Christian family. Sio kuwa na mwanamke tu, kwamba nimechoka kuwa peke yangu, maana naona upweke, ngoja niowe. Tutaangalia na wrong purposes. Mitazamo potofu, kwa nini unaoa. Lazima uwe na jibu kabla hujaamua kuoa, uwe na jibu kwanza. Kwa nini nataka kuoa? Na wewe unataka kuolewa, lazima ujibu swali hilo kwanza, kwa nini nataka kuolewa? Kama huna majibu ya hilo swali, acha kwanza. Maana utakwenda polini sasa hivi. Umeanza kushtuka Kwa hiyo tutaziona sababu kadhaa. Kwa hiyo hilo ndilo somo, Christian family life, maisha ya familia ya Kikristo. Amen. Amen. Na inagawanyika sehemu ngapi? La kwanza uchumba hadi ndoa. La pili ndoa na familia au ndoa na nyumba. Sasa nyumba haina maana ya jengo hapa, ina maana ya home. Kiswahili home, nyumba. Nyumba ya kulala, nyumba. Hayo kuna confusion. Wao tunaposema ndoa na nyumba, hatuna maana ya jengo mnaloishi, tuna maana ya home. Maisha ya familia, makao ya familia, total life of the family. Wakiwa baba na mama ndio home. Hata kama mwe chini ya mti kama Adam na Eva, hawakuwa na jengo hili, wao walikuwa naishi kubustanini. It was a home. Amen. Kwa hiyo niliwahi kusoma Adam na Eva mle walikuwa walijenga ghorofa. Walikuwa na kabustanini. Haleluya. Amen. Hayo tunakaa vizuri, si ndio Mmekaa vizuri. Safi sana. Sasa hilo ni la msingi, tukilifahamu na tutakuwa na maneno mengi ya kuyapa definition. Lakini niseme tu hivi kwamba ulimwengu, katika utangulizi wangu, unagawanyika zoni tatu. Ulimwengu sasa hivi unagawanyika zoni tatu kuhusu namna ya kupata mke au mume. The world is divided into three major zones. Zoni ya kwanza ni ya dating Amerika na Ulaya yote wanatumia nini? Dating. Dating kabisa, D-A-T-I-N-G ni neno la Kiingereza. Kiswahili chake urafiki wa kijana na mvulana. Wanaamua kuwa marafiki kwa kuchunguzana mpaka watakapoona ya kwamba huyo ananifaa, ndio wanaamua vinginevyo. Kwa hiyo anakuwa marafiki tu. Sasa hilo ni kubwa sana sasa hivi la marafiki wa jinsia tofauti, ni dating hiyo inaitwa, na imeua sana Marekani na Ulaya. Kwa hiyo wanakuwa marafiki, na marafiki hawa wakiwa na rengo wanaanza urafiki ili kila moja muone jinsi alivyo. Umenisikia eh? Apafahamu na nyumbani kwao, wanapelekana mpaka nyumbani. Kijana anamleta binti, anamtambulisha kwa baba na mama, huyu ni rafiki yangu tu, ni rafiki tu, lakini ni binti. Na binti naye atampeleka nyumbani kwa wazazi, anasema huyu kijana ni rafiki yangu tu. Na wanakwenda bichi, wanakwenda kila mahali, wanakwenda hotelini, wanakula, wanapiga na picha pamoja, ni rafiki tu. Na wengine mnazo hizo picha, si kweli? Hapo ya namna hiyo. Sasa hilo wimbi ni kubwa sana sasa. Au naongea tu jamani? Ni kubwa sana mpaka kwa watoto wadogo primary. Ukimuuliza mtoto tu, muulize, hebu nitajie marafiki yako shuleni wa wanaume, watakuwa wawili, watano wasichana, kama ni kavulana. Kama ni binti atakutajia mabinti watatu, 7 wavulana. Hilo wimbi ni kubwa, ni wimbi la dating, la urafiki. Na ukimuuliza ni rafiki yako, ni rafiki yangu lakini sina nia mbaya. Anasema sina nia mbaya. Sasa nia mbaya, tutahukumiwa kwa mambo haya jamani. Tutahukumiwa kwa mambo mawili. Kwanza nia, motive. Pili, method. Unaweza ukawa na right motive, wrong method, ukafa. Unaweza ukawa na correct method, wrong motive, ukafa. Kwa hiyo hauko salama. Una right motive, wrong method, utakufa tu. Maana lazima uwe na nia nzuri na njia nzuri. Tunakwenda pamoja. Uza alikufa hivi hivi kwenye Biblia. Uza, namjua Uza? Sanduku la agano lilikuwa liruhusiwi kuguswa na mtu yeyote asiye kuhani. Sasa makuhani wote wamechafuka, paka na mfalme hawawezi kuligusa sanduku. Wako wote ikabidi waliweke kwenye nini? Kwenye toroli la kukokotwa na nini? Na ng'ombe. Na ng'ombe wao hawajui kama wamembeba Mungu huko ndani. Wanapita mpaka kwenye mashimo. Wakafika mahali toroli linafanya nini? Linabinuka. Uza akashindwa kujizuia, sanduku la Bwana lidondoke chini. Haiwezekani jamani, wote tupo. Akalikimbilia, akalidaka. Alipolidaka akanyauka pale pale. Nani alaumiwe, Uza au Mungu? Who is to blame? Kwa nini mtu wa Mungu ana nia nzuri anaondoa aibu sanduku lisidondoke? Yani uko safi. Mungu kwa nini asimsamehe tu nia nzuri hii? Listen to me. Right motive, wrong method, you die. Unakufa hivi hivi, na watu wanaanza kushangaa, kafa kweli, kafa kwa nini haishi? Alikufa. Ayo vijana, usijidanganye kuwa na nia nzuri wakati unatumia njia mbaya. Utakufa tu. Na hiyo nia yako wala sio nzuri. Tumeelewana eh? Kwa hiyo dating imesababisha zaidi ya 50% ya ndoa za Marekani. No, not 70%. Zinavunjika ndani ya mwaka mmoja. Wanaoana zinavunjika. Mwaka gani ule sikumbuki, about 5-7 years zilifungwa ndoa 70,000 kwa mwaka, lakini ndani ya mwaka mmoja 48,000 zikawa divorced. No, in 6 months zikawa divorced. Kumbuki ni muda gani, muda, kwa sababu watu hawa wanatumia njia hiyo. Hakuna kuomba Mungu, anakaa naye, anampeleleza, anauliza anapikaje, vitu vingi, halafu anaenda naye, wanakula pamoja, baadaye wanaingia guest kidogo, wanatoka. Maana wapelelezi kimoja tu, wengine anataka apeleleze na yote. Kwa kuwa ninyi mupo, nitawaambia kila kitu, kwani nyinyi watoto kwanza mnaelewa, si ndio? Kwenye dating hivyo vitu vyote lazima wafanye nini? Wavitesti. Kwa hiyo haiwezekani dating kuimaliza ukiwa salama. Ni lazima dhambi itafanya nini? Itaingia. Maana mtazoeana, mtatembeleana, kijana anamtembelea binti. Nitataja mambo moja moja tu. Amen. Asiri ya ndoa. Naomba sasa, asiri ya ndoa ni Mungu mwenyewe. Asiri ya ndoa ni kwa Mungu mwenyewe. Amen. Amen. Mwanzo 2:18. Moja tusomee. Mwanzo 2:18. Asiri ya ndoa ni Mungu mwenyewe. It was ordained by God himself. Is divinely ordained. Amen. Amen. Hii ndio tunajifunza uchumba hadi ndoa. Maandalizi yake namba 1, sio kuomba. Namba 1, kuomba kunafuata. Kwanza kabisa elimu, ufahamu. Hii jambo, ofisi hii na kwenda kuingia, ina majukumu gani? Hasa wengi wanatumbuka. Yale mahubiri ya siku ya ndoa hayawezi kukusaidia wewe. Kwanza uko kwenye confusion, alafu dakika 5. Sasa umpende, ile ni ndoto za ndaria. It won't help you. Halafu uwezi kufundisha nadharia ishu yote ya ndoa kwa dakika 20 pale. Kwa hiyo naomba mmoja asome Mwanzo 2:18. Soma baba, fungua kila mmoja. Nature of marriage, Mwanzo 2:18. Bwana Mungu alisema, si vema huyo mtu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Asante. Kwa hiyo inasemaje? Si vema. Kwa hiyo ni nani anaongea? Ni Mungu. Kwa kusema si vema, Mungu alibariki ndoa. Munisikilize huku mnaangalia mno kule. Neno lile si vema ni kubwa sana. Maana yake haipendezi, haifai. Mniangalia huku watoto. Mmenisikia eh? Kwa hiyo ndoa asili yake ni nani? Mungu mwenyewe ameumba ndoa. Ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Ndoa ni sehemu ya uumbaji wa Mungu. Sasa hili linafanya ndoa kuwa kitu cha kiroho. This proves marriage to be spiritual. Uandike sasa, hasa unaniangalia tu. Ili neno hili linathibitisha ndoa kuwa ni kitu cha kiroho. Is divine. Lakini jambo la pili nyeti hapo. Amen. Mungu akamuumba mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Ukifuata hapo mstari kuanzia ule wa 19 mpaka 24. Amen. Mungu akamuumba mwanamke kwa ajili ya nani? Ya mwanaume. Naomba uelewe sana. Amen. Na akamlaza, akachukua ubavu. Amen. Halafu akamfanya mwanamke. Lile jambo ni la muhimu sana. Sawa eh? Umenielewa? Sikiliza, kama Mungu angetengeneza udongo mwingine akamdondosha mwanamke pale, ingekuwa vigumu sana. Ile intimate, ule ukaribu ungekuwa mgumu kabisa. Ni sawa na wewe na huyu tu mkikutana. Msawa na wewe ukikutana na mtu yeyote tu. Wanaume na wanaume wakikutana, ile intimate haiwezi kuwepo. Swala la mwanamke kutoka kwa mwanaume ni jambo nyeti sana. Kwa hiyo uelewe ni kwa nini amefanya hivyo, ili anafasi intimacy, ule ukaribu ili uwepo ni lazima lifanyike hilo. Ndio maana Adam akasema sasa huyu neno sasa huyu. Amewapa wanyama majina yote, lakini anapokuja huyu akasema no, sasa huyu ni tofauti. Huyu ataitwa aliyetwaliwa kutoka kwa mwanaume. Ndio maana ya mwanamke, aliyetwaliwa kutoka kwa mwanamume. Amen. Sasa hiyo inaleta ugumu sana kumpata mtu sahihi. Maana ni lazima upate mtu atakaye fit exactly kama Eva alivyofiti kwa Adam. Tuko pamoja? Utampata wapi? Lazima urudi kwa Mungu. Namba tatu, hapo hapo naongea kwenye nature. Nimesema la kwanza Mungu akasema si vema. Kwa neno hilo ameibariki nini? Ndoa. He blessed, he ordained marriage. La pili akamuumba Eva kwa ajili ya mwanaume. La tatu akafunga ndoa ya kwanza. Mstari wa 24. Mungu mwenyewe akaifunga. He wedded them. Akaifunga ndoa ya kwanza yeye mwenyewe, to show seriousness of marriage. Kumbuku unapoongea uchumba maana yako unataka kuoa. Kwa hiyo ni lazima kuelewe kuoa ni nini. Sio wanze tu kuchumbia halafu uelewi kuoa. Umeelewa jamani eh? Kwa hiyo baadhi ya mambo lazima uyafahamu. Amen. Mmoja asome hiyo hiyo Mwanzo ngapi? Mwanzo 2:24. Wote wafungue. Naona kuna kiuchovu leo cha shetani. Kimetoka wapi? Naomba kaa vizuri. Mwanzo 2:24. Watu wafungue Biblia. Fungueni Biblia. Huku kwenye kitabu nadhani nimechora pembe tatu ya ndoa. No, I have not drawn it. Soma baba. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake naye ataambatana na mkewe. Nao watakuwa mwili mmoja. Mwili mmoja. Endelea. Nao walikuwa uchi wote wawili, wala Adamu na mkewe wala hawakuona hayo. Amen. Soma Mathayo 19:4-6. Yesu analikazia hilo. Soma Mathayo 19:4-6. Yesu analikazia. Tutafika pazuri tu. Unaelewa approach yangu Ushike hiyo approach ndio ukafundishe watu. Amen. So, Bwana ziwe sana, nikumtafuta Bwana, nikumtafuta. Unamtafuta for what purpose? Unamtafuta hata ujui unamtafutia nini? Soma baba. Akajibu akamwambia, hakusoma ya kwamba yeye aliyemuumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke. Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye ataambatana na mkewe na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Basi endelea. Hata wamekuwa si mwili tena. Soma vizuri bwana. Hata wamekuwa si mwili tena bali mwili mmoja. Ndio alio basi aliounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Amen. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Hayo Yesu akakazia. Agano Jipya likakazia. Sawa wapendwa. Kwa hiyo ndoa ni kitu cha nani? Cha kimungu. Na kimebarikiwa na nani? Hilo ndilo la kwanza. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa ujue unaingia kwenye kitu cha kimungu. Sio cha kitoto. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe kwamba unakaa karibu na Mungu ili Mungu aliongoze zoezi lote, kuanzia mawazo tu ya kuoa yatokane na Mungu, mawazo tu ya kuolewa kwako yatokane na Mungu, na hatua zote utakazo kwenda nazo ziongozwe na nani? Na Mungu. Amen. Wende baadhi ya maswali yanaanza kujibiwa eti safi. Amen. Amen. Sasa tunajiuliza swali tena. Amen. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. What is the Bible's perspective about marriage? Nini mtazamo sasa wa Mungu wa Biblia kuhusu ndoa? Hapo hapo kabla tujaondoka. Kwa hiyo tunaona hapo hapo kwamba mtazamo wa Biblia au msimamo wa Biblia kuhusu ndoa, tunaona kwamba marriage is monogamous from the beginning. Ndoa ni mume mmoja, mke mmoja. From the beginning it's monogamous, not polygamous. Sasa hiyo ndio mtazamo sahihi wa Biblia. Vinavyokuja kutokea mengine yote ni wanadamu, lakini tangu hapo Mungu anasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili sio watatu. Na ni lazima, namba mbili, mtazamo wa ndoa ni two opposite sex. Lazima iwe watu wawili wa jinsia tofauti, mmoja mwanamke, mmoja mwanaume. Uandike sasa, huo ndio mtazamo sahihi wa ndoa. Amen. Amen. Kwa hiyo unapowaza kuoa uelewe mmoja, usiwe na wazo la siku moja kuoa mwingine, kwamba akinisumbua tunaweza tukaenda mahakamani tukaachana nikaoa mwingine. Na kwambia kwenye Ukristo, hata kama upate taraka kutoka kwa jaji mkuu mbinguni, haitambuliki hiyo taraka. Niwajulishe kabisa, hakuna mahakama duniani yenye mamlaka ya kubadilisha neno, hakuna bunge duniani lenye mamlaka ya kubadilisha Biblia. Haipo. Hayo makaratasi nenda nayo na utaenda nayo mpaka jehanamu. Hakuna jaji wa kubadilisha Biblia, hayupo. Na ndio maana hata ukienda kwa mahakama huwa hawatoi taraka haraka, maana wanaogopa. Wanakwambia kapataneni, hamna viongozi wa dini, nendeni huko, mpaka wakiona kuna usalama, kuna hatari ya usalama maisha, wanasema hivi, ili wasiuane basi wapeni taraka. Yuko makini mahakama, haitoi kwa sababu ina mamlaka ya kutenganisha, inatoa kwa sababu hawa watu watauana, basi wameamua wenyewe. Waangalie sana hata taraka zinazoandikwa, ni kwa sababu watauana hawa, kuliko wajeruhiane, basi wapeni, wanaidisolve hiyo marriage kwa sababu hiyo. Lakini hawasemi tena haitatokea. Kama watu hawa wakikubaliana, wanaruhusiwa hawaruhusiwi, wanaruhusiwa wanarudi tena kuharibu, kuondoa ile, alafu wanafunga tena. Maana hawa ni watu. Ndoa hakuna mwenye mamlaka ya kuiondoa. Kwa hiyo nawarudia tena sasa, Wakristo wengi wanapeana taraka. Wewe pata hicho kikaratasi chako, ninayo taraka tayari nikaoe. Kuna taraka kwa Mungu. Hamuna taraka kwa Mungu. Kufa ndio taraka yako. Na ukifa hutatuambia, maana umeshakufa. Taraka yenyewe ni kufa, mmoja afe. Ni kifo tu kiwatenganishe. Kwa hiyo uelewe, unapopanga kuoa unabeba mtu ambaye ni kifo peke yake kitawatenganisha. Kwa hiyo ukienda kienyeji utakuwa unalia, hakuna wa kukunyamazisha. Na uzuri wa ndoa jamani, sio kama mzigo nimebeba hivi halafu utaniona mchungaji, mzigo huo tukusaidie. Ile ndoa ni mzigo ambao hakuna wakusa hata kwa kidole, ni unabeba mwenyewe. hata tuweko mimi ni baba yako. Kama unafurushi hilo, nasema tu Bwana watie nguvu, napita pembeni maana usiguse. Utaanzia wapi kugusa? Bwana tunawaombea Mungu atawalinda, lakini mzee sije nifanyeje? Mtazame Bwana, ulisema utakuwa pamoja naye mpaka milele. Mimi sina mamlaka hata kidogo. Utatoa wapi mamlaka? Utaingilia mamlaka ya Mungu wewe utayaweka?